sana. Na tumemtengenezea aende afanye masters. Kwa hiyo Afkorino tuko na nyinyi, Mungu asaidie, mtaendelea na kazi yetu ambayo itakuja. Mungu na mahali pa kukaa ku represent your values. Amen. Ladies and gentlemen, this is a funeral. I would not come here to joke or to entertain politics. First and foremost, I would like to talk, and of course the message for Baba will come from Eugene Wamalwa, who is my senior, to the bereaved family, to the bereaved family. I've seen the pain in your face. Nimeona uzuni mingi sana kwa yule msichana mdogo ambaye ako shule. Huyo msichana sijui ataenda shule gani, ningetaka kujua kama msomi, kama asoma kama mimi, na tumsaidie haraka haraka aendelee. I'm willing to mentor that girl if you give me a chance, under the tutelage of the chairman, Mr. Minor. Ya pili, huyu Minor ambaye amefanya nimekuja Mlima Kenya, kwanza leo akaa akijua kwamba kule mkoa wa Magharibi Western, kule ambapo natoka mimi na Eugene, sana sana watu Mumias na Kakamega, tunamwalika kirasmi, manake yeye pia amekuja na nyota ya kujua kwamba watu wa mkoa wa Magharibi ni watu, na ametuita tuje hapa. Sana sana nikizungumza tribe card ya Kiluya, wenyanga wali banja hapa, libosi Mkenya inamba, Bamanye mbu Maina Njenga, Maina Njenga. Na nikisema mara tatu kwa Luya, tunasema kwamba huyo ni kingpin. Maina Njenga, Maina Njenga, Maina Njenga. Na hiyo ni kiapo kutoka kule kwetu Mumias. Na nitakuwekelea mkono kija kule, ndio walio enjoy Mungu wenzangu, pia kuwekelea mkono. Hata kama utapewa pande kule Western, kuna nyumba utajengea huko, na jo umeoa, tunaweza ongeza wewe wengine. Ya tatu, nataka kushukuru watu wa Nyeri kwamba mtoto wangu wa kwanza wa Ngoi, who is at 4 years old, mama yake anatoka hapa na Rumoru. Na ya nne, nataka kupongeza Wakikuyu for having able me to be who I am today. Nilipokuwa chokoraa kule Nairobi nikiwa Grogan Road, JJ Kamodo ambaye alinichukua akanipeleka shule, amenifundisha mpaka mahali nimefika. Right now I'm doing my 14th degree courtesy of the Kikuyu community. Nilipokuwa uhamishoni kule Uingereza, when I was in exile, na najua nimepewa muda kidogo sana, mtu wa kwanza kunipatia ofisi ya kukaa wakati nilikuwa solicitor ama lawyer alikuwa anaitwa John Ngugi. Ngugi kwao kulikuwa ni Webuye. Nilipoenda America, mtu wa kwanza kunikaribisha katika kazi ya rejareja hii alikuwa ni mtu kutoka Karatina, alikuwa ni Mkikuyu. Kwa hivyo Kikuyu community are here to live. The way you lived 500 years ago, the way you are living, you live during Moi's time, you are going to live and you see over this thing, and your destiny ni ile watoto wa Israeli. You kill one Kikuyu, 50 are born. Ukikuyu ukiua tano, 50 wamezaliwa. You are a God created, spirited and spiritualized family. Without you, na nitasema kama Mluya, Kenya is not in existence. Walai, Kenya is not in existence without the Kikuyu community. And therefore, whoever, mtu yoyote ambaye anafikiria anataka kuwa rais wa nchi hii, lazima aje alale achapwe viboko. Achapwe viboko hapa Mlima Kenya. Na akiamuka kama ajishiki namna hii, sawa sawa. Ya mwisho, tunaona hapa hii jajaa. Tunajikuna hapa. Tunajikuna mpaka lini? Kama bwana Mhiko wamefanya tutuongee leo, manake wanamuzisha ndio wamelete hii freedom ambayo tuko nayo katika Kenya mzima, Afrika mzima na Afrika kusini. Watu wa reggae kutoka Jamaica ndio waliende wakasema, hata kama hii bangi yetu ni mbaya, what are we contribute to the international peace community? We liberate ourselves. Na ile kitu ambayo ilifanya Afrika ikawa huru ilikuwa ni dawa. Kweli rongo? Na hiyo dawa siku ya leo, acha niwaambie, na hii ndio ya mwisho. Watu wengi huwa wanasema tuvuta bangi. Mimi mwili wangu wote ni bangi. Hata moshi ile ya kutoka ndani ni bangi. Lakini wacha niwaambie kitu kimoja. Wengine wamekuja kudanganya hapa. Sasa
ukienda Canada, ukienda Australia, ukienda South Africa, ukienda Uganda, ukienda Holland, ukienda UK, ukienda Namibia, wamelegalize bangi. Kwa nini? Manake bangi ni dawa ya kuponyesha roho. Bangi pia ni dawa ya kujenga mazao. Economic development today is pegged on economic development. Economic manifestation. A manifestation last year peke yake na India ya mwisho. Canada produced $484 billion kutoka kwa mazao ya bangi. Saizi wanatengeneza ndege out of bangi. Ukienda Biblia, wale wa Kristo ambao wako pale, kwamba Israel, the Holy Land, hiyo pia imehalalisha bangi. Kwa hivyo ya mwisho na ninashukuru sana. Asanteni sana. Asante. Asanteni sana. Asante. Haya, hiyo ni ya Wanjakoya. Masha ni mau. Ndiyo ni dukeo de bishabu. Bishabu ama bishabu. Kafigyo. Obodo hideki aige ngobe yako hale ya kweda. Kafigyo. Nagua. Wacha tukaribishe waziri. Waziri wetu wa zamani wa ulinzi. Bwana Eugene Wamalwa ambaye ni His Excellency Eugene Wamalwa, Rais wa DAP Kenya, nimewavuta kuwavuta na naamini mtawasikiza. Hii Kenya si yetu sisi zote, si ya mtu mmoja ama wili, ni yetu sisi zote. Awe Western, Nairobi, Kisumu, everywhere. Let us share the resources of this country equally. Ama aji? Ama aji? Wakikuyu tunaweza kuwa na chakula nyingi sana, lakini lazima tutafute watu wa kuuzia. Tutaweza kuwa na warembo wengi sana, itabidi tuwauze kila pahali. Ama aji?